Afidha wa forini mwuma wa ekweru wa tatu arema kinyeti ogono Mwikuru kanyo na jura na nyeshe muruti yomwa wa wera wa fishineshi ya ufarodhi wa Amerika Kiabu Muruti yoyo wa wera wa fishineshi niwe Lawrence Jomo Erika nete hukuwa kumana nada dhuka nyo ere rahane kire kirafu ine ya Quickin Club kwa Rene County ine ya Kiabu Quickin, iko Kiambu Town Na ile information tulipata ni kwamba alikuwa amesimama kando na mahali kulikuwa na mvurugano kidogo wa vijana na hakuwa kwenye hiyo grupu ya huo mvurugano lakini kwa bahati mbaya risasi ilifyatuliwa na ikampata mahali alikuwa amesimama mgongoni ikatokea upande wa mbele na akafariki hapo hapo Hagikiramu kode uhoro usho, kamada wa forizi kaunti ineo niwe Michael Mushiri, niyawete mushiga mudheba wa pisto na ureurere kana kuhuthiro dharikira ine ino, na ireera ashogire ilionejo kanerero ya adu ere, haria maranyu waga kirafu inekeu, niuhido ketio, na kwanerera ate, atafania agikoge kene mego kinyo igoti ineo na metoketa urea kwa hoteka. Makiari ya amare na ruo rege adu wa famere ya mutiga ire, ni mwona netie kwa waga kuiganera adhegia wao kwa nabisha mashini ine ya CCTV. Oho, ni mwongere ine kugate, ni matete jabaya fatafa amere ine yao, kuna jomuara koreto abirevia kweyo kirevia, na kutiga mutumia wake yao hete daya mwana wake re. Ni kama familia, tuko na huzuni kama mwana inchi yoyote ambaye anaweza kuwa amepoteza mtoto, na uchungu, uchungu mwitu. Kwa yule ambaye alifanya hiki kitendo, ningemwambia kwamba Mungu yuko. Kama hiki kitendo ulikifanya kwa makusudi au kama hiki kitendo ulikifanya kwa bahati mbaya, Mungu yuko. Anajua. Na ile uchungu ambao tuko nao utakuja kumpata na yeye. Lakini hayo sio maombi yetu, haya mambo yote tunamwachia Mungu na haya mengine ya huko duniani tunawaachia serikali ifuatilie hiyo vile ambavyo tutapata haki na vile ambavyo hadi ni Havingi TV Tetware ya kuani wajiku wa Kihuma.